Your Excellency, kama viongozi ya North Rift, kuna janga ilitokea kule Kainuk Turkana, tulipoteza maafisa wa usalama, na tumekuwa na shida ya hiyo Kerio, Your Excellency. Tunataka kukuomba kama amiri jeshi mkuu. Hawa polisi wako huko, pia wasaidiwe na ndege, ili waweze kupambana na hiyo machangili. Na Your Excellency, ndege za polisi, na ndege za KWS, na ndege za forest, ambazo katika ile serikali ingine walikusanya zote na wakaweka kwa jeshi. Wacha polisi wasimamie ndege yao, ndio wafanye rapid response, tusipoteze askari wengi wakifanya mambo ya usalama huko. Nimemwambia Professor Kindiki atoke ofisi Nairobi, aende aishi kule North Rift, mpaka hiyo mambo ya wananchi kupoteza maisha yao iishe. Na tumeweka mpango kamili na ile uwezo wote wa serikali, tutahakikisha wale watu wajeuri wachache wako pale wanajaribu kutuonyesha uri, tutapimana na wao na tutahakikisha kwamba hakuna Mkenya anapoteza maisha yake, na tutahakikisha kwamba wakaribu kuharibu usalama wa taifa letu la Kenya, na sisi tutapambana na wao vilivyo.